Itagiriwa bakija ngugine ura kubatere akiaria nyuma yawe kuriunga kiri sibitari ya Runyenjes ya kiwango kia bina mbarire na ugita abitha urea ati ritaka ngugi yawe ya gutungatira aji ura kubatere akidira akijukirwa itagaria rea akweberua ngugine. Tungetaka kuwaonya wale wanafanya kazi madaktari wale wako katika dispensaries, health centers. Especially wale wanajua wako health centers ziko mbali. Hatutakubali kwamba hospitali inaweza enda siku mzima bila daktari. Ama kuna dawa na mwenye kupatiana dawa hayuko. Lazima watu wafanye kazi vilivyo. Tungetaka wananchi kuwauliza wananchi. Wakiona shida mahali, kama vile wale wakigumo walitupigia kutuelezea mambo ile inaendelea, tafadhali mutueleze. Juu unakuta mandaktari ni watatu wa ine, tena usiku na ukireta mgonjwa usiku hakuna mandaktari. Kwa hivyo tungetaka kama ni mpangilio ipangwe vizuri, kama kuna mandaktari wa mchana na wa usiku, na kusikue hakuna mandaktari, juu hakuna masaa ya ugonjwa. First we are on a needs assessment. We want to see how the hospital is operating. Because we are keen to turn around the operations of especially level 5 and level 4 hospitals. So we wanted to know what challenges they might be having, what we need to do in the short term, medium term and long term in terms of getting the hospital running all over again. Mtu alikuwa anakuja kama ni mgonjwa, nakuta ushughulikiwi, hata kama ni accident, mtu anamwagika damu, hakuna madaktari. Shida yote ile iko hapa na ile tumeambiwa na madaktari ni kwamba kuna ile system ya ku when a patient akikuja anaandikwa kwa kompyuta. Sasa hiyo system yote ambayo inaitwa Medbus inaonekana number one ni ya zamani zaidi, pia zile kompyuta zinatumika ni za zamani sana, so zina end off juata ile kuwa wanaweza kumonita vile dawa zinatoka kwa store, kwa pharmacy, kwenda kwa patient, kuweza kujua ni dawa gani zimetumika kwa kila siku. Ni ngumu sana kama hamko na hiyo system. We are happy that upon supplies of drugs and non-pharmaceuticals, the hospital is now coming back to life.